Leo umeoga sana bwana. Ya. Ni. Your drone. Yeah. Usiku baba hapa ni kwanza uzo mlo kakata. Unapeleka wapi? Unapeleka pale bus park. Bwana mnaongea bei bwana. Wewe tegelea kitu baba mnaongea bei. Sasa wewe kidaki. Bwana 50. Ah bro, usiku kwanza uzo mlo kakata. 50. Usiku kidaki kwanza uzo mlo kakata. Wewe kidaki. Haya ni kubebea juu juu unakauka leo. Eh. Lakini si nyingine pia na 50. Baba na wewe nilikwambia kidaki na 50. Wewe kidaki. Kwanza uzo mlo kakata usiku kwa nini? Karibu. Magamba. Hadi kwa hapa. Kila kitu trosa, viatu, nataka ndani. Kama na magamba. Sana. Nuletea makasoma. Sana.